Jonathan Mueke. So mnapenda hata jina ibano na nyuto na mwalimu na mwandavia mwendako na Ruto. Niwogie. Eba. Nimwabona. Very good. Your Excellency, hawa ni wananchi wa Gomeni. Na hapa ni Mwingi North. Tulikuwa hapa juzi, tukianza hii mwezi wa Mei, tukaongea vizuri na hao wananchi na viongozi kutoka kila police station. Hii ward ya Gomeni. Na tukakubaliana na wao. Mwaka huu kuna timu ngapi? Mbili. Kuna ile timu ya kubadilisha katiba na kule ile timu ya kubadilisha uchumi. Na hawa watu wa Gomeni wakatuambia wao wataingia ile timu ya kubadilisha uchumi. Sawa sawa. Simulisema hivyo. Mwaise ndoka kaandika na timu ya kubadilisha uchumi. Tuwe na Ruto. Your Excellency, hapa Gomeni. Tukienda hapa juu kidogo tukielekea Seikuru. Tuko na Kora Game Reserve. Na kuna gate hapo ya kuingia kwa hiyo game reserve, watalii wanaenda kuona wanyama. Watalii wanaendaga kuingia ile gate nyingine ya Tana River kwa sababu hii gate ya hapa kwetu Mwingi North barabara ni mbaya. Kwa hiyo tafadhali Mheshimiwa Ruto, ukikubaliana na sisi, tukikuchagua ukuwe rais wa tano wa nchi yetu ya Kenya, ututengenezee hii barabara kutoka Mwingi ikipitia kwa Gomeni tena huko Masungo kwa ile gate ya Kora National Park, ndio watalii wakuwa wanapita hii soko ya Gomeni wakitoka ng'ambo kuenda kuona wanyama, hawa watu wa huku wapate wapate kitu kwa mfuko. Sawa sawa. Kwa huko hii wana ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii area Mwingi North, kuna mali inaitwa Ngaiye hapa karibu na Kiuso. Kuna kitu inaitwa limestone ambaye unachoma inakuwa klinka, inakuwa simiti, cement. Tafadhali ukichukua hii kitu utuletee factory hapa ya kuunda simiti, tuandike hawa vijana wa hapo Gomeni na huku Mwingi North wapate kazi, kwa sababu hiyo factory ikija hapa itapata mianya 4,000 ya kuajiri hawa watoto. Sawa sawa. Kumalizia Mheshimiwa Naibu wa Rais, ando mango mene ni mwese ni mwana wenu na nengwe chakebela keke angaba na ya Kitui County mbaito ni mwese ndo tokege tuende kimeti keke kebela netiyo kenye mwadokome kweli mwanyo kavano tuena munini wa Musumbe. Nemweso kwa ndaya monege kevela keno kiangaba na kaunti ya Kitui. Tote ende ya nisetwe na William Ruto. Toso ya serikali eno yoke tetio wo. Nemwete kela bano mekura siya Uda kweli. Sievo na siya Ruto. Sievo na siya Mueke. Sievo. Ekenyo nekura sieva. Asanteni sana. Mungu wa wabariki. Aya. Niko hapa. Si speaker.